ulikuwa unataka namna gani kwa upande wako? Yaani kwanza jambo la kwanza kabisa kama matokeo yangetokea yale ya moja ilikuwa kesho asubuhi naanza safari ya kurudi na nisingeendelea na kuunganisha, ilikuwa siunganishi, ila leo hii ndio Singida tunaoifahamu. Singida wanatakiwa wajitafakari. Singida kama watu wajitafakari, wakichagua mechi za kucheza watu fika mbali. Leo tumepata mechi fitness, leo tumepata mechi yenye akili, leo tumecheza na timu iliyoamua kucheza mpira. Tumefurahi, tumeshinda. Tuombe Mungu lolote linaweza katokea mbele ya safari. Mechi zako dhidi ya Singida zinakuwa ngumu sana. Hata last mechi ambayo ilichezwa Singida hapa mlipoteza kwa idadi kubwa ya magoli. Ni mechi za maagizo. Mechi za maagizo wale wanacheza kwa shinikizo. Wamecheza na sisi kwa shinikizo. Lakini kwa kuwa tumeshakuwa ni klabu kubwa, hata mashinikizo yafanye hayasaidii kitu. Ila yote kwa yote tumshukuru Mungu, tumepata pointi 3 muhimu. Ndio tukaangalie TRA tena kule Arusha na nini. Tukitoka hapo twende Mwanza. Elie Mpanzu wakati anaingia ni kama watu walikuwa wamepoa, akajua muendelezo wake wa kutofanya vizuri, lakini anafunga goli ambalo linaipatia Simba pointi 3. Mmoja hapo alikuwa ni mimi. Sikuamini kitakachotokea kwa Elie Mpanzu kuingia. Nilikuwa nadhani kwamba timu kocho, lakini nashukuru ametoa gudu na ametoa gudu mahali muhimu. Tumpe kompole yake leo, ameonyesha uwezo. Haidhuru hataki kuanza, lakini anaonyesha kwamba anaweza kuendelea kuwa sababu yenye maana. Kwamba Lusaka man of the match siku ya leo, wanasema alitoka baba Singida na wakasema tayari ameshachoka. Tunaona tuko naye, tunatamba naye, anamaliza uzee wake vizuri. Ngoja tuendelee kumuona atatubeba mpaka wapi. Sasa tunachohitaji ni ushindi. Hatuangalii tena umri wa mtu. Tunashukuru amekuwa man of the match, itaendelea kumpa ujasiri wa kubeba timu. Ratiba imekuwa ni back to back mechi za ugenini kwa Simba. Ina ugumu kiasi gani kwa upande wako? Ina ugumu sana kwa sababu kwanza inatuongezea gharama, hatuna muda wa kufanya kazi, tumekuwa na muda wa kuihangaikia Simba. Lakini kwa kuwa timu tunaipenda, hatutajali kitakachotokea. Sisi tutapambana na Simba mpaka tuone ratiba ngumu tuifanye na Simba, matokeo yakitoka vizuri basi hatutaangalia sana. Kwa mwenendo wa Simba ni wazi kwamba gari la Simba sasa limewaka. Gari limewaka. Bado timu inajitafuta. Tuna shida ya kiungo na tuna shida ya kufunga. Wacha timu ijitafute, itafikia mahali timu ya asali na maziwa. Alisekeura goli lake la kwanza ndani ya ligi kuu ya NBC. Mimi tunachoshukuru Mungu, tumekuwa hatuna mfungaji pamoja. Yeyote anayepata nafasi ya kufunga, hiyo itatusaidia kufanya kwamba timu isijulikane nani ni muhimu kwenye timu. Wote wamekuwa na watu muhimu kwenye timu, wote wanafunga magoli, wote wanacheza kwa kushirikiana. Yaani Simba ukiona ameshinda kihalali. Ukiona Simba akafungwa kwa kuonewa. Tunaona kabisa jinsi gani timu isivyopendwa na vilabu vingine, lakini sisi tutawafunga kwa uwezo wa Mungu. Kama leo Singida wamebana wakaenda wakakutana na maandishi kama haya. Singida wamekutana na maandishi haya leo. Kama tamu ilambe, kama chungu tulizana. Hichi ndio wamekutana nacho leo. Ule uteja wa mechi dhidi yako na Singida na kuaga ngumu, ni wazi kwamba mmeukata. Tumemaliza, si wamechagua uwanja. Wamechagua uwanja tena wametuweza polini huku, lakini tumemalizana nao. Na mimi naomba tu Mungu tuendelee hivi, wana Simba tushikamane kwa pamoja, walioko Arusha tukutane. Tunaenda kuwafumua tena TRA. Tukimaliza tutakwenda kumalizana na Pamba Jiji. Tunahakikisha hizi mechi zote za nje 9 tunarudi nazo. Mpanzu kawa mpya. Amefunga goli bora, goli ambalo limetoka kwa mwalimu wa mpira. Anafundisha mpira huko anacheza. Clatous Chota Chama Mwamba wa Lusaka. Yaani yule ndio mwalimu wa mpira katika nchi hii. Hakuna mtu mwingine zaidi ya Chama. Kamwambia Mpanzu lete mali hapa, alafu nenda tangulia pale, chukua mali, mtafute golikipa, mwangalie amekaa position gani, iweke kwenye kamba, wana Simba wamalize kazi. Tumemalizana na Singida, tutakwenda kumalizana na TRA. Niwaambie kazi yao ni kukusanya mapato, sio mpira. Gari la Simba sasa limewaka. Bado tunatengeneza timu. Kwa ushindi huu bado tunatengeneza timu. Si umeona, bado tunatengeneza timu. Wanawakamia wachezaji wetu, wanawaumiza wachezaji wetu, lakini kwa kudra za uwezo wa Mwenyezi Mungu tunapambana nao.
majasusi yote tutapambana nayo. Anicet Oura anafunga goli lake la kwanza msimu huu ndani ya ligi kuu. Mambo ndio yanakwenda kuanza hivyo. Anafanya kazi kubwa, anafunga goli zuri, tunakwenda na ushindi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Ratiba ilivyo ngumu kiasi hiki, tutarajia Simba inaenda kuokota pointi zote. Tutachukua zote 9, huwezi kuamini. Na mechi za ugenini. TRA tunachukua pale, tutakwenda kuchukua Pamba Jiji, tunarudi Dar es Salaam, tutakwenda kukutana na Dodoma Jiji kwenye CRDP. Tena Dodoma ninawaomba watupeleke tena pale kwao. Pale ambako mliambulia pale. Siku ya wataipata hata hiyo sare tena, wataitafuta kwa udi na uvumbi. Tutawaweka. Wamekuja na katiba mbaya. Tutawaweka tu, wameshaingia kwenye mfumo. Tutawaweka tu Dodoma. Kuelekea Arusha sasa tutarajia pointi zote zinaenda kupatikana pale. Usiogope. Niwaambie tu wana Simba, sisi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kesho asubuhi tunakianza kwenda Arusha. Tutakwenda kukutana nao huko TRA. Watajuta kwa nini waliama Tabora kwenda Arusha. Shukrani sana. Tuko pamoja. Naona nisiwape kwanza sifa, niwache endelee kupata. Kutoka hapa mwelekeo ni Arusha kuwafuata TRA. Tumaini tunalala leo, tunapumzika, kesho tunafuata TRA, tunapumzika Babati siku moja, siku ya pili tutamkia Arusha, tutalala, tutamkia mechi, tukimaliza tunaondoka siku hiyo jioni, lakini peke yake kutoka hapa kituo.